Ngara kuficha sisi. Sisi hatubabaishwi. Mimi nimesomesha mtoto ya Neko. Mimi nimempeleka shule. Niko tayari kusomesha yeye siasa. Niko tayari kusomesha yeye nini? Siasa. Mambo siasa ni hisabu. Na hiyo hisabu ukichanganya moja na moja unapata 11. Baada ya swala tutakwenda kwa mkutano ya hadhara. Leo nataka kunguruma kama baba ya Burra. Simba! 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 Wama gale ati kukabin rada tena. Odo baruru wabati gango lukuzo tena. Malka laku utibdaka nale ya tena. Madi tutuba ankabdu ufalma nulaftun tena. Utaba chumna agea. Turki kuwa kandadaga. Turki kumandaga. Kudaga. Hatu yom jabate daga alam tera. Gamno ojukam na ojuten atam mirgam. Mirkan kendar gannen isin wal gurta pesa arjirani diko tare ani kan diko ango kola chalibna diko ango kola kontali tola Simba arbe kan ke lasten tole ditulla fit bafatte Ora che è un cavatema rorrufa il batte. Dalle rengi a toltetti si tu mamma mia chi te.